Mpangu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ameona mambo yaliyofanywa na wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Media yako ya mkoa wa Dar es Salaam inakupa nafasi uweze kuongea mawili matatu. Karibu. Kwanza awali yote kwanza tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha na hatimaye tumekutana hapa. Lakini vile vile tumpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ufanyaji wake kazi mzuri na utendaji wake mzuri na kushughulika na kero za wananchi maskini na wanyonge wa Tanzania. Lakini moja ya kazi kubwa chama hichi cha mapinduzi kina jumuiya zake tatu. Jumuiya hizo tatu ikiwa UWT, vijana na wazazi. Mkoa wa Dar es Salaam, jumuiya ya wazazi chini ya mwenyekiti wake Bi Khadija na kamati yake ya utekelezaji waliandaa program ya kuhamasisha mkoa wa Dar es Salaam kama wazazi, kuanzisha mashindano katika kata na katika majimbo, na hatimaye tumepata timu za majimbo yote 10, na hatimaye sasa tunakwenda kwenye kinganyio cha kutafuta bingwa wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo zawadi leo zimetolewa hapa, zawadi zimetangazwa. Mshindi wa kwanza atapata milioni 5 kombe, mshindi wa pili atapata milioni 3, hii atapata na medali zake, mshindi wa tatu atapata milioni 3, mshindi wa pili atapata milioni 3, mshindi wa pili atapata milioni 1,500, lakini zimetolewa na jezi. Tunawapongeza sana umoja wa wazazi kwa kuanzisha mashindano haya, kuleta umoja, mshikamano na upendo, na moja kati ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, michezo hipo. Kwa hiyo tuwapongeze na tunawapongeza zaidi, na tuko nao bega kwa bega, tutashirikiana nao, hatutawaacha. Dar es Salaam itaendelea kuwa imara na mashindano ya Super Cup tunayabariki, tunayatakia kila la heri. Asanteni sana. Mimi kama kwanza kwa ufupi tushukuru Mungu alhamdulillah, jambo ambalo tumekusudia na imani mmeona tumelimaliza kwa amani na salama. Leo tulikuwa tuna uzinduzi wa Super Cup, kwa maana kuelezea sasa tunakwenda kufanya nini kwenye mashindano yetu ya Super Cup ambayo yanafanyika hapo JK kuanzia tarehe 15 na kuendelea. Mashindano haya kama mnavyoelewa ni yanatokana na jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam kuibua vipaji na kuona namna gani kulea malezi na maadili ndani ya jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo leo tulikuwa na uzinduzi huo. Mengi yamezungumzwa, ratiba imetoka. Kwa hiyo tunawaomba wapenzi na washabiki wa mpira na kandanda waje waone burudani, lakini pia waje waone jumuiya ya wazazi inavyofanya kazi zake kuhakikisha inaingia kwenye jamii, kuangalia malezi, mazingira pamoja na mengine kama mnavyojua kazi za jumuiya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibu sana, tuko pamoja. Mimi naitwa Zayana Sinani Rashidi, Dr. Zayana Sinani Rashidi, mwenyekiti wa wazazi wa kata ya Kimanga. Mimi nimetokea katika wilaya ya Ilala katika jimbo la Segerea kata ya Kimanga. Katika kata ya Kimanga kuna mazuri mengi tunayafanya katika malezi bora ya mtoto, elimu, mazingira na utamaduni. Katika jambo hili ambalo limetoka juu la wazazi kapu, katika kata ya Kimanga tulitoa timu na ikashiriki, na kuna wachezaji ambao walichukuliwa wakaelekea katika timu ya jimbo. Katika kata yetu ya Kimanga tuna mambo mengi na mazuri. Tuna shule ya wazazi ambayo iko katika kata yangu, ambayo iko katika vyumba vya form 5 na form 6. Kuna nani boarding pale wanaishi, na huduma zao ni nzuri. Karibuni sana katika kata ya Kimanga, katika huduma ya elimu iko shule ya wazazi. Pia niongelee wilaya ya Ilala. Wilaya ya Ilala tuna mwenyekiti wetu Comrade Mohamed Msofe. Ni mengi mazuri ambayo anayafanya katika wilaya Ilala. Anatuongoza vizuri katika jumuiya, katika malezi, katika mazingira, yote anatuongoza vizuri mwenyekiti wetu, hatuna wasiwasi. Na katika jambo hili tulivoletewa na mkoa kuhusu wazazi kapo, tulilipokea chini ya mwenyekiti wetu Mohamed Msofe, na tumejiandaa vizuri wilaya ya Ilala, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kombe la dhahabu na medali za dhahabu zitaenda wilaya ya Ilala. Pia nimuongelee mwenyekiti wetu Bi Khadija, ni mama ambaye ameanzisha mashindano haya, ni mwenyekiti wa mkoa, anaweza,
na anatuongoza vizuri, na kweli mwenyekiti yuko imara. Mwenyekiti wetu huyo mkoa ameanzisha mashindano haya kwa ajili ya kuinua vipaji. Vipaji vya wazazi ambavyo viko chini vimejificha. Kwa kweli anaweza na anafaa na anatuongoza vyema sana. Pia nipende kumsifia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, yuko imara katika nchi yetu, anatuongoza na maendeleo tunayaona. Tunaona barabara, tunaona ndege, tunaona tozo amezipunguza. Hakuna tozo sasa hivi. Mambo mengi ambayo anafanya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, nampongeza sana rais wangu, na tuko naye bega kwa bega, na sisi tuko nyuma yake kwa lolote lile. Tunakuunga mkono mama yetu. Mwenyezi Mungu akuweke, akuzidishie, uzidi kutuongeza, kutuongoza, na tunakuahidi sisi jumuiya ya wazazi tutakupa mitano tena, na tutakuwa pamoja na wewe katika kupambania hiki kiti ukikalie tena cha urais na cha chama katika mitano tena. CCM oye! Uchungu wa mwana. Asante sana. Jina langu naitwa Aimbora Zefania, ni katibu wa michezo wilaya ya Ilala, ambayo ndio mwenyeji wa mashindano ya wazazi Super Cup. Kupitia mashindano haya, mwenyekiti wetu wa mkoa Bi Hadija ameunga mkono juhudi za mheshimiwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya, kupitia michezo na Royal Tour, kupitia kuibua vipaji na kulea watoto. Lakini zaidi tunaona kwamba jumuiya ya wazazi inaenda kuweka historia kubwa kupitia michezo. Na mimi nikiwa kama katibu wa wilaya Ilala mwanamke, ninajivunia haya mashindano pamoja na kuunga mkono za mwenyekiti wetu wa mkoa katika kulea watoto wetu kupitia michezo pamoja na kuibua ajira. Kama tunavyojua swala la ajira limekuwa gumu sana, lakini kupitia michezo linaenda kuweka wepesi, na tunaunga juhudi za mheshimiwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru Mungu kwamba leo imekuwa siku nyingine nzuri kabisa ya kuzindua mashindano ya fainali za mkoa wa Dar es Salaam, tukiwa hapa katika ofisi za mkoa za wazazi mkoa wa Dar es Salaam, na mwenyekiti wetu wa mkoa dada yetu Hadija Ali amefanya uzinduzi huo, na sisi tunamshukuru Mungu sana kwamba mambo yamepamba moto na kila kitu kinakwenda uzuri. Tumeyaona makombe, tumeona zawadi mbalimbali, lakini tumeambiwa pia kwamba kutakuwa na zawadi ya mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 5 na kombe, na pia atapata medali za dhahabu, lakini mshindi wa pili atapata milioni 3, atapata pia medali za silver, lakini pia atapata kikombe. Lakini pia mshindi wa tatu naye atapata milioni 1.5, atapata pia kikombe kidogo na medali zile za bronze. Kwa hiyo mambo ni moto sana hapa, na tunaamini mambo yatakwenda vizuri kabisa. Hamasa ni kubwa sana mkoa wa Dar es Salaam, mambo ni fire. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba Kinondoni, wilaya ya Kinondoni inakwenda kuchukua kombe hili kupitia majimbo yake yale ya jimbo la Kawe na jimbo la Kinondoni. Kinondoni watakwenda kutoa kombe hili kwa jinsi ambavyo wamejipanga, na mambo yanakwenda vizuri. Sisi viongozi na waandaji katika wilaya hizo tunaona mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaomba Mungu mambo yote yakapate kuwa heri. Michezo ni furaha, michezo amani, michezo upendo. Lakini pia tunakwenda kusapoti kazi kubwa sana ambayo mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya katika eneo hili la michezo. Na tunaona kwamba wazazi mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wetu dada yetu Hadija Ali, tuna support kazi kubwa sana ya mama Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Na tunaona mambo yanakwenda vizuri. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa vitendo katika mkoa wa Dar es Salaam kupitia jumuiya ya wazazi. Sisi tunasema jambo limelia, limesikika kote, inatutaka wazazi wote tukusanyike. Kamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi. Chague
viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu. Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi. Na mgambo li